Thank you the members of the press. Asanteni sana kwa kukuja kunitembelea. Yes, kwanza wacha nianze kucondemn kitu yenye ili happen Bomas on behalf of the youths of Nairobi, Morara. We apologize for what happened. We didn't expect that. And let me state this, that everybody and every Kenyan has a right to express their feeling towards what is happening in this country. Kila mtu ako na rights zake. Mimi nimekuwa mstari wa mbele kusema if Gachagua is leaving, also Ruto should leave. And my view should not make somebody else feel threatened by it. So even Morara, kuenda pale kuji-express, ipasi kuonekana kama kitu mbaya. Ni Mkenya, ni youth kama wengine, na kuna haki kama wengine ya kuji-express. But allow me to address my party boss, His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, for the things that are ongoing in this country. Baba, sisi kama wanachama wa ODM, my youth especially, we didn't vote for this regime. Hatukuamka tukachagua Ruto. Sisi tuliamka tukakupigia kura wewe because we believed in your manifesto, not Ruto's. So vita za Ruto na Gachagua hatupaswi kuingilia. Na wenye tumeingilia, we are standing with Gachagua just because ukiona mtu baba anagonga ule mtu ambaye alitoa pesa yake akamkampenia, ule mtu ambaye alisimama na yeye, sembuse sisi wenye alikuwa anapiga tear gas tukipinga uongozi wake 2013, atatufanyia nini? I want to remind the ODM youths. Just last year, tulienda kwa maandamano kupinga finance bill of 2023. I was among the youths who volunteered and who did a massive good job to rescue our country. And at that time, I remember tukiwa pipeline. Baba was almost shot. Alikuwa naumizwa na Ruto, tukiangalia hivi. Ruto, we have not forgotten and we have not forgiven you. And even in Nyalenda, we cannot forget of what happened to ODM youths. So Ruto is not a saint to us. He's not good. He was not our presidential candidate. He was not our choice. So I don't see the reason why we should be involved in his conflict with Gachagua. For us, we are not supporting Ruto in this cause. We will stand with Gachagua. And if Gachagua is going to leave, they are going to live together with his boss, Ruto. Because Ruto cannot come and tell us Gachagua is tribal for saying Mlima Kenya, while Ruto mwenyewe, all the CEOs in Parastatals are from Kalenjin. I'm sorry to say this. Our Kalenjin brothers and sisters, you deserve job in government offices. But your president is so unfair. He always employs people from his community. Lakini yeye akienda kwa kanisa anaongea mambo ya kuokoka, anaongea mambo, anajifanya yeye ni mzuri sana, anajifanya hana shida. He pretends. Ni ile simba ambayo imevalia ngozi ya kondoo. Wewe unadhani ni kondoo lakini ni simba. Amejificha. Anajifichia wananchi white. Anatuonyesha yeye ni mtu mzuri kabisa. Lakini yako na so many rotten hidden agendas. When Ruto anatuambia Gachagua ameiba bilioni tano. Can Ruto tell Kenyans how he has bought the airplanes zenye yako nazo? Boeing. Amenunua Boeing ngapi? Ametoa hiyo pesa wapi? Within a very short period of time. Who has sold JKIA to Adani? Ndiyo Ruto akuja tuambia Gachagua ni mkora. Pesa ya nini ya NHIF ni nani amekula? Ndiyo Ruto akuja tuambie Gachagua ni mbaya. And I'm asking, yes, if Gachagua leaves the office, how do we benefit? Tutasaidika aje. In fact, if Ruto succeeds by kicking Gachagua out of office, ataturudia sisi. Because he's a man full of revenge. He doesn't care. When he speaks to Kenyans, he does not even speak like ni wananchi ana address. Anatu address na makasiriko.
He doesn't care about us. He doesn't care about maisha yenye wananchi wa kawaida wanapitia. He overtaxes everything. He's doing everything to make the business corrupts in this country. Youth wakianza platforms za YouTube zinakuwa taxed. Saizi digital creation. So many youths are then enrolled to digital creation. Saizi wanatoka. Youths then formed so many YouTube channels so that waji sustain kwa life zao. But what is happening? Wanangoka ju, at the end of the day, you make content, it is overtaxed, and you can't get anything out of it. So me, I just want to distance myself and other youths out of what happened in Bomas. We stand with the youths of this country. We speak the same language. Our common enemy is poverty. We are fighting poverty. We are fighting for the better, to make sure that our country becomes better and enhance democratic rights to every citizen. So for us, tuwezi ingilia vita za Gashagwa na Ruto, na tukiingilia tuta support Gashagwa. That is what I have to say. And lastly, I urge our ODM members, at least be cautious. And I come in a very polite manner. Today I'm very polite and I'm talking to my seniors in the party. And please take this message in a very polite manner. Mlipoenda Bomas, kulikuwa na watu wa UDA. Kulikuwa na Oscar Sudi. Kulikuwa na Kiarie, huyu KJ. Mbona yeye hakusimama na microphone, aka control hiyo Bomas? Why are they creating a crisis and then they want to paint ODM as a bad party? Our party imejengwa kwa misingi ya demokrasia to stand for the right of Kenyans. What the party should be doing at the moment, it is pushing the agendas zenye zilipelekwa 2023 during demonstration, zenye zilifanya vijana wetu wakakufa. The NADCO report, hizo vitu zilipelekwa hapo as Ruto fulfilled them to the people of this country. And another thing, Gen Z's the other day, wametoka kwa street, we the youth of this country, tumeenda tukademands light zetu, tukademand kazi, tukademand taxes zipunguzwe, tukademand accountability as zile vitu zimefanyika. What has Ruto done from that day? Except chest thumping and commanding people and talking to people like they are not citizens. What he has done to the people of this country? So me, I want to urge our members, you are our seniors in our party. We do respect you. But I want to tell you this. Nyinyi msitumike kupaint ODM as a bad party. Kindly. Hao watu wa UDA wao ndio wanataka impeachment sana. Nyinyi mkiitwa mahali wacha waongoze. Let them speak. Mbona Sudi aongei? Mbona KJ ya kuongea? KJ alikuwa amejishikanisha hapo kama kunguni. Kama mtu hataki kuonekana. Kako tu hapo kamejishikanisha kama kakunguni, kataki hata kaonekana kako hapo. But at the end of the day, wanarushia ball nini? Watu wa ODM. So that waonyeshe wa Kenya, we are the bad. That is what they wanted. And we tell the Kenyans people that sisi atuko part of that game. Sisi no. Mimi Brenda Kangai, I am known to be an independent minded person. Mimi akili yangu ni very independent. Mimi nitasimama na Wakenya. Wakenya wakiteseka siti mimi nafurahia. Na siti mimi hata taxes zikiovertax. Wakenya wenzangu wakiovertax siti mimi nitabenefit. Tutaumia same. So Kenyans, let us speak in one language. Our common enemy is poverty and Ruto. And the first person to get out of this power should be Ruto. Atuwezi enda kutoa ngodha before tutoe trouser. Lazima ngodha kwa nini? Trouser kwanza itoke alafu ngodha turudi tushushe. And in fact, Gashagu is not even tested na uongozi, but we have tested. Ruto as the deputy president, he has failed Kenyans. We have tested Ruto as the president, he has totally failed. Our slogan as the youth of this country at the moment, it is kufa dereva, kufa makanga. And in fact, nieri makanga achwa kona change yetu. Lakini kwanza dereva atangulie. Naishie. So my party boss, Baba, tafadhali, our party has been built by democratic principles. We do not want to damage our party because ya vitu za UDA. Sisi hatuku wachagua. I never woke up anywhere to vote for Ruto. Mimi nilienda kuchagua Raila kwa sababu nilisoma manifesto yake.
Na Uhuru akasisitiza, akasema ya kwamba mfuateni mzee ambaye ako na hekima. Mzee ambaye atakuwa na nia njema katika taifa la Kenya. So myself and other youth of Nairobi, we offer an apology to Morara. Morara, take heart. Endelea na hiyo kazi, si kazi mbaya, ni kazi nzuri ya kuelimisha wa Kenya, kuwafungua macho. Hizo vitu zote ulikuwa unaongea Morara, I have been telling Kenyans years and years in my video. I have been telling Ruto alieta akatenga mali fulani, akatenga mali fulani. Only that I didn't have videos to prove to them. Kwa sababu I fear for my security. But kuongea na mdomo nitawaambia zimetengwa na zimetengwa. Hata saa hizi tunawaambia ndege zimenunuliwa. So where you take that information, it's up to yourself, Kenyans. But let us remain calm, let us remain peaceful, but let us not embrace dictatorship in this country. Because if we embrace it at the youth of this country, sisi ndo tutaumia. Sisi ndo tunalea watoto wetu ni wachanga. In fact, sisi ndo watoto wetu wanaingia shule, sisi ndo tutaumia. When the economy of this country corrupts, haitaumiza watoto wa Ruto. Sisi ndio tutaumia. And in fact, kama mimi mwenye amelelewa in an informal settlement, specifically Mathari constituency, sisi tumepitia shida sana tukigrow. We need the economy to be good, at least whether kama tutachange kwetu. So, we have to fight our common enemy, which is poverty in this country, and William Samoei Ruto. Brenda, he must go. Now, Brenda, umesema kwamba nyinyi hamkuweza kupigia William Samoei Ruto kura na ameshagwa. Mm-hmm. Na kuweza kumuumiza Raila Odinga kuweza kukaa kando mambo ijipeleke. Lakini sasa hivi tunaona ODM ndio watu wa kwanza ambao wanasema Gachagua ni mkabila. Lakini juzi tunaona Raila Odinga kati ya wale ambao mawaziri walipewa nyadhifa katika serikali ya William Ruto ni wa ODM na wote ni kutoka Luo Nyanza. Je, huenda kuna kitu kingine tofauti ambacho kinafanya Gachagua timuliwe wanajificha kwa ukabila? Mimi wacha tu niseme hivi, sijui, I don't know more about it. When you walipewa CSS, they are Kenyans like any other, they deserve that kupatua hiyo kiti. Na kupatua CS position does not mean ati ODM change from stance yake ya kufaitia democracy. Au ni watu wane ambao walienda kujiunga na Ruto. ODM is a very big party with so many people, millions and millions of members. So sisi hatuwezi mwagiwa unga kwa sababu ya watu wane. Pia wale wabunge wenye wali misbehave pale Bomas, they are very few. Hatuwezi mwaga unga kwa sababu ya watu very few. Lakini kiongozi wa ODM hatujaona kwamba anakashifu mambo ambayo imefanyika Bomas, tunamuona Morara alipigwa. Na watu wengi pia ambao wao walikuwa wanasema the both president and the deputy president must go. Mm-hmm. Lakini Raila Odinga hatujamuona akikashifu jambo kama hilo. Ndio maana unasikia naambia my party boss baba atoke aambie wa Kenya ya kwamba sisi kama chama cha ODM we are not part of Ruto's government. Sisi, we are not part of it. Number one, hatukumchagua. Nimerudi, nimeinsisitiza hiyo kitu sana. Nikiwa mmoja wa hao watu. We never voted for Ruto anywhere. Mimi hakuna mahali nilichagua Ruto. I have never gone in a polling station nikachagua Ruto. And let me state even this very clear. Even in 2017, mimi I didn't support Ruto. I was in Raila's team. I didn't vote for Uhuru. That was my first time voting. Mimi kura yangu ya kwanza kuchaguana, nilichagua 2017. That was my first time of voting. I didn't support Uhuru and Ruto. Because of Ruto, I voted for Raila Odinga. And that's the reason why nasema, chama cha ODM ni chama ambacho kimejulikana na demokrasia. Atuwezi mwangua unga juu ya watu wawili ama watatu ama wanne. Let's embrace what the party stands for. And that's the reason why I'm offering an apology to Morara and the other youths of Nairobi County. Na msituchukulie ubaya kama sisi wa youth wa ODM, ambao tushaionekana kwa vitu za ODM, na ambao ni wafuasi wa Raila. We are not part of that game. In fact, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema, kufa dereva, kufa makanga. Because William Ruto cannot come and paint Gachagua as a bad picture, yeye mwenyewe ni muovu zaidi. And I'm saying again, before even Ruto killed the Gen Z's in this mandamano, Ruto killed our youths in ODM in 2023, and we'll never forgive. Ruto was almost assassinating Raila at Pipeline. Ni watu wa medicine mlikuwa hapo. You saw it. There were photos, there were evidence. Gari ya baba ikishutiwa, gari za journalist zikishutiwa. So we cannot side with this government.
And we are confident to say we are not part of his game. We reject this regime. And we are saying if Gachagua is leaving, they are both leaving. But what I want to tell them, Ruto, you are the president. Wewe ndo utaamua kitu unataka. If you want to maintain peace, maintain peace. Mkikosana na mtu wako, muende mkae chini msolve vitu kama watu wazima. Si mtulete sisi wananchi. We have issues to deal with. Juzi tu watu wamekuwa maandamano, hata biashara zijapika, wajauza. Na watu mnakuja kutuletea drama mingi sana. Gachagua kae kwa ofisi yake up to 2027. Mkichoka na Gachagua 2027 mtamwacha, murudi kwa mwananchi muombe kura. Mwananchi amue kama Gachagua ndiye anaenda ama ni wewe unaenda. But what I want to tell you, William Ruto, know that the people of this country are tired with you. So if you want to make sure that the people still love you, enda kwa ile manifesto ya hustler, ya mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu wa pikipiki. Uende uitekeleze kulingana na vile uliambia watu. Usikuje kupima watu bangi. You come and preach water and you drink wine. That now, cannot happen. Now, Brenda, tutakumbuka useme wa Rais William Ruto ambapo alikuwa naibu rais wa rais wa awali ambaye ni Uhuru Kenyatta. Alisema kwamba sitaitikia naibu wangu apigwe vile mimi nilivyopigwa. Lakini sasa hivi mambo ni tofauti. Tumemwona Rigathi Gachagua pia akiwa katika Kalenjin stations. Aliulizwa swali kama hilo, akaulizwa kwa nini rais labda atimizi matakwa yake ambayo alisema. Na Gachagua akajibu akasema ndio wananchi basi muulize. Niwadaiya kwamba Ruto pia mkono wake upo katika kujumuliwa kwake kwa ofisi. According to me, kitu nimeona na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Let me say this, and Kenyans, if I will make anybody feel vibaya, I just offer an apology. Mimi kulingana nimefuatilia sana sentiments za wandani wa rais, especially from the people of Rift Valley, ndio amekosa hii conflict yote. Na kitu kubwa ambayo William Ruto anajaribu kufanya kwa kumtimua Rigathi Gachagua ni kujaribu kumwekea blame ati yeye ndiye amefanya serikali yake isifanye kazi. William Ruto has failed Kenyans. He has failed the manifesto. He has launched so many things. Ameshindwa kuzifanya, wameshindwa kufanyia wananchi kazi. So lazima hiyo mzigo yote abebeshe mtu mmoja. Ndio maana nasema mimi nitasimama na Rigathi Gachagua. Kwa sababu hauwezi fail ukiwa deputy president, au fail ukiwa president, na ile time una fail unaekelea mtu mzigo. Last time when their government corrupted, alikuja akasema Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi, hakuwa anajielewa. Unani understand? Akaekelea Uhuru vitu mingi. Leo hii ametoka sasa kwa Uhuru. Ako kwa nani? Ako kwa Rigathi Gachagua. Na msisahau, vijana walipoenda katika maandamano, walienda ku raise issues ambazo wananchi wa kawaida wana changamoto za wananchi wa kawaida. After maandamano, anaitwaje William Ruto, the president, alisema Ford Foundation ndio ima facilitate. Kwani juzi juu ameenda Ulaya akaenda kwa ofisi za Ford? Ni nini imegeuka ikakuwa si Ford Foundation, sasa ikakuwa ni naibu wa rais Rigathi Gachagua? William Ruto, you must know what you are talking, because sisi wa Kenya tunaweka hizo records za vitu unasema. Utoke kwa Ford Foundation, sasa ukuje kusema ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. No, we'll not agree with that. Na watu wasituchukue tribal. Na watu wasituchukue tribal kwa kusema Rigathi Gachagua tunasimama na yeye. Why? Rigathi mlima, na kienda mlimani anaongea Kikuyu. Is it bad? Wacha nikuulize. Rigathi Gachagua ni deputy president wa kila mtu katika taifa la Kenya. Lakini akiingia mlima Kenya ni baba yetu. Lazima tuongeleshe kwa ile lugha tunaelewa kama watu wa Mount Kenya. How is he going to address my grandmother? Grandmother angu ataelewa kitu Rigathi anasema aje? He will not put it in mother tongue. Let us be fair. When Ruto is in Rift Valley, his allies wanaongea Kikalenjin tupu, incitement. Lakini wakikuja kwetu wanajifanya weupe kama pamba. They just pretend we are very good. We will not agree that. Wana media mko na swali lingine? Swali la mwisho labda. Siku ya Jumanne, wale wabunge watakuwa wanapeleka mswada katika bunge letu kuu la hapa nchini Kenya. Watakuwa wanapiga kura
ndio Gachagua yaonekane kama deputy president kama anaweza kutimuliwa, na pia itatoka pale kuenda kwa senate ambapo maseneta watapitisha ile ya mwisho kwamba Gachagua ametimuliwa au hajatimuliwa. Je, una useme upi kwa wabunge ambao Jumanne watakuwa pale kwa bunge? Mimi nitasema hivi kwa wale wabunge wenye wanaenda kutimua Gachagua. Mimi kitu najua imefremiwa. And that Tuesday, watu ambao ni wa UDA hawatafika hiyo parliament mbele. Hivyo hivyo walifanya Bomas wakaseti MPs wa ODM wakaenda hapo. Ndivyo wanaenda kutuseti, watu wa ODM waonekane ndio wabaya watangulie. So ndio maana naambia baba jitoe mapema. Kwa sababu hii ni setup. A very bad setup. Ruto amechora hii kitu mara mbili. And allow me to tell you this. Na hii ni siri na waibia. Ruto aliona Raila sana ametamba mlima Kenya. Akajua I will use this Gen Z movement to destroy Raila in Mount Kenya. Akakuja. Akaanza kuimpeachment ya Gachagua. Ndiye agonganishe Raila na watu wa Mount Kenya. Ameshamaliza kugonganisha Raila na majenzis. So Ruto is in a mission to destroy people so that he remain in power in 2027. That is his mission. But we are telling him, mimi nikiwa mmoja wa vijana, I, Brenda Kangai, we are going to register every youth in this country. Hakuna youth ataenda kwa ballot. And we will be voting to kick Ruto out. Aijarishi kama ni mdogo ama ni mkubwa atasimama. But we will vote to kick Ruto out. We do not need Ruto in this country. We need a leader who can lead this country with a lot of humility, with a lot of respect, with a lot of accountability, and a leader will behave like a leader. Si yule leader wananchi wakikasirika na kasirika, ni yule mtu ambaye atatuaddress kama wananchi. Kule leader ambaye atatuongelesha tusikie tumeongeleshwa na nani? Na president. That is a person we want. We want somebody who is presidential. Yes. Thank you so much, Brenda Kangai. Asanteni sana Wata Media. Chama cha ODM mipango ipi, manake Raila Odinga atakuwa anajiunga. Lazima tujitoe kwa hizo uchafu za UDA. Sisi hatutabeba uchafu ya UDA. UDA ishajichafua, imejichafua. Hawaezi kuja kubebesha watu wengine mzigo. Mimi sikusimama kuchagua Ruto na siwezi simama na yeye. If I didn't vote for you, what am I helping you to do? I didn't vote for Ruto. So why should I help him in his own luggage? Abebe mzigo wake. Na kama anataka your impeachment motion, put Oscar Sudi and other Kalenjin MP wakifuatwa na kina Osoro. Mbona unakuja kuletea watu wenye hawakukua kwa mipango zako? Ruto, pigana vita yako kivyako bila kuingiza watu wengine. And I won't even MPs in Mount Kenya. Mutatumika vibaya, mtarudi ground mpate imesha chafuka, you'll not become an MP, and Ruto will be laughing at you. Ya atakuwa na cheka tu, na atarudi akuja fund watu wengine ground wasumbue. So don't destroy your career because of Ruto. Chanuka, and whatever, whichever way, baba yako ni baba yako. Gachagua is the father of the mountain, and he remains the senior most leader in the mountain. And nobody, atavuruga Gachagua tukiwa. No one. Hata muite tribe ama mkose kuita. Nobody.